Je, ni maafisa wapi 23 wa idara ya kulinda misitu walioachishwa kazi na Rais William Ruto? Mtazamaji, ni swali lililoibuka wakati waziri wa mazingira alipozuru makao makuu ya idara ya kulinda misitu nchini KFS. Katika ziara hii, waziri Soipan Tuya akiandamana na maafisa wa ngazi za juu wa idara hiyo pamoja na maafisa wa DCI alisema kuwa yuko hapo kuhakikisha amri yake Rais William Ruto imetekelezwa. Lakini licha ya kusema kuwa maafisa hao walifanya uchunguzi kwa muda, Soipan hakuwataja kwa majina, huku akikwepa swali hilo mara mbili kutoka kwa wanahabari. Sydney Chazima anadadisi. Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa maafisa 23 kutoka idara ya KFS wamefutwa kazi, waziri wa mazingira Soipan Tuya alizuru makao makuu ya idara hiyo. And we are here today to witness and ensure that the chief conservator of forests has effected the immediate dismissal of 23 forest officers. Licha ya kudai kuwa maafisa hawa wamekuwa wakifanyiwa uchunguzi wa kutekeleza uharibifu wa misitu kupitia njia za kifisadi, waziri Soipan alionekana kukwepa kuwataja hadharani maafisa hawa. Labda wakati uchunguzi unaendelea nje ya ofisi au watamtolewa mara moja. Asante sana, and really niseme kwa Kiswahili, hao watu 23 ni wale ambao uchunguzi umesha kamilika na wamepatikana kuwa wamejihusisha grossly in kushiriki na wale wahalifu ambao wanaharibu misitu. Alipoulizwa iwapo mchakato wa kisheria na kanuni za ajira zilifuatwa pale Rais Ruto alipowatimua kazi maafisa hao, as to HR policies and you know, labor laws, of course anyone aggrieved is free to express any infringement of their rights including labor laws. Ripoti kadhaa zinaashiria kuwa shughuli za ukataji miti zilizidi pale Rais William Ruto alipotangaza kuondolewa kwa marufuku ya kukata miti. We have to feed the needs of the timber industry in this country, but it has to be done sustainably. And that is the underlining word. We have to do it sustainably. Serikali iko katika juhudi za kuhakikisha kuwa miti zaidi ya bilioni 15 inapandwa kabla ya mwaka 2032. Wizara hii ya mazingira inashikilia kuwa juhudi za kuwaondoa wafisadi na wahalifu katika sekta hii zitazidishwa. Lakini licha ya haya, taifa lingependa kuwepo kwa uwajibikaji zaidi, huku serikali ikitakiwa kuwataja wahusika kwa majina. Sydney Chazima, NTV.